Poa. Sasa, mambo, simama kidogo. Unaitwa? Unaweza nisaidia? Kuna mtu amenipigia simu. Uniambia kama unaamini, unaweza amini story. Niko na deni yake anaishi Ukambani. Sasa ameniambia. Sijui. Nisaidie tu, niombe. Nisaidie aje. Uniombe. Nasikia kuna vitu zinatembea kwa tumbo. Nisaidie. Let's take that journalist. What's up, Jen? Let's take that journalist.